Naam, karibu sana mpenzi mtazamaji ndani ya Sawa Media na Shems Media. Tuko hapa maeneo moja fulani amazing sana inajulikana kama Queen's Court. Hakikisha unatembea unapata kinywaji chako na pia unaweza kupata rooms kidogo kaweza kulala, si ndio? Niko hapa na Amal Sonko. Watu wengi sana mnamtambua na ningependa sana kujua what is really happening kuhusiana na Tenge. Mambo mengi sana ameweza kusemwa ila tunapenda tungependa sana kujua sio wa Mombasa nini kipi haswa kinachoendelea. Karibu sana Amal. Shukran sana. Karibu. Mambo ni mengi. Muda mchache. Muda mchache dadangu. Aha, mambo kuhusiana na Tenge kunaendaje? Kwanza mambo ya Tenge ni mazito sana. Na si Tenge peke yake. Kuna Tenge na kuna Ali Mwasahu. Mimi ngana nasikia uchungu sana vile hii jambo limewekwa, ndio maana nasema ni la kisiasa hii mambo ya Bruce. Ni mambo ya kisiasa. Maana kama ni kweli, mwenye ambao anaimba Justice for Bruce ndio moyongoni mwa wale waliomfanyia Tenge kile kitendo. Niko na video hapa, inasikitisha sana. Ambapo video hii Tenge alitandikwa kiasi ya yeye kupoteza mpaka ule mwili aliyokuwa nao. Na alijaribu kutafuta justice yake hakupata. Kwa hivyo sisi kama watu wa Mombasa tunaomba kama kama ni justice. Hii ndio maswala aliyomtokea Tenge. Kidogo kupoteza maisha yake. Na unadhani kwa nini alipigwa hivi? Alipigwa kwa sababu ya chama na yeye ndio mwanzilishi wa chama cha UDA. Mimi ningependa sana Rais Ruto anisikie. Tenge amekuwa mwaminifu sana ndani ya chama cha UDA. Ndani ya hii Mombasa. Amebrand kila kitu chake kwa pesa yake mwenyewe. Kwa sababu ya kumpenda Rais Ruto. Lakini kulingana na hawa hao watu waliokuja ambapo walipelekwa na Tenge kule, wakaja kumgeuka Tenge, kumfanyia Tenge madhila yale aliyomfanyia. Wakaona haitoshi, wakarudi tena kwa Ali Mwasahu. Ali Mwasahu alipigwa marisasi karibu na nyumba yake kabisa. Kiasi ya leo Ali Mwasahu mkono wake umekuwa mlemavu. Anatezea risasi ndani ya tumbo lake. Sidhani kama hata ametolewa zote. Ulemavu aliona Ali Mwasahu umepitia kwa hii siasa. Je, kama mimi naomba tu kama mwananchi mkereketwa wa hili jimbo la Mombasa. Mimi napenda kitu cha ukweli. Kama ni justice, ningependa sana hakimu wa hii Mombasa. Sisi kama wapwani, kuna justice amkututendea ya Tenge. Masiaidi walishughulika na historia kanyamaziwa. Kuna justice atakupata ya Ali Mwasahu. Na si ati hakuna evidence, kila kitu evidence iko, lakini kanyamazishwa. Basi kama mta prevail justice ya Bruce ya kihaki, lilai a straight way. Na sisi tunaomba vile vile justice itendeke kwa watu watatu. Itendeke kwa Bruce, itendeke kwa Tenge, itendeke kwa Ali Mwasahu. Without that, without that, us as a Kenyan hatutakubali uamuzi wowote ule. Kwa sababu mtakuwa mmeeka siasa ndani. Kwa sababu Tenge ni mkubwa, ni mtu anayeheshimika ndani ya Mombasa hii. Ali Mwasahu ni mkubwa anayeheshimika ndani ya jimbo la Mombasa hii. Kwa hivyo tunahitaji justice kote kote. Tutakubaliana na nyinyi. Msitake Mombasa kukawa na uadui. Mombasa ni nchi ya amani. Mombasa watu wanapendana, lakini sasa kumekuja vuguvugu la moto. Munataka hii Mombasa iteketee? Eh, ujaribuni kutazama hili swala na mliangalie kulitatua kivipi. Maanake tutazidi kuumizana wenyewe kwa wenyewe. Kina tunaomba hapa ni justice for Tenge, justice for Ali Mwasahu. Sina mengi, ni hayo tu. Na labda unaweza kujua tu wale ambao walikuwa wamehusika kwa Tenge na Ali Mwasahu. Hata Tenge mwenyewe alisema jana. Sijui kama iko hapa, alizungumza. Ya. Yeah. Ni washirika wenzake tu. Alizungumza hapa Tenge. Iko wapi? Na wako nazo hawana siasa yote wanafanya. Ni fitina juu ya fitina. Wako kwa chama kwa ajili ya kuruga chama. Hawako kwa chama yule ya awali. Wafuatilie vizuri, wachunguzwe. Si wanachama wa yule. Ni watu kuja kuivuruga yule ya Mombasa. Wewe sikiliza ni kitu hiyo. Ni wana jua chama picha zile pale ETS na kitu. Pale imevunjika. Nimepeleka tena ni mara tatu. Niachia kila aina lesi. Kuvu anasema sio watu ambao wako huko. Hapana. Yaani kile nazungumzia ni kuhusiana na HOH. Ambapo ni vita vya kwao. Hata jana
Chenga ametoa video akisema kwamba mimi leo napitia hii shida kwa sababu yako wewe. Hata mimi nilipigwa, nikaumizwa. Na sikusikia kiongozi akiongea hata siku moja kusema na nilikuwa katika kambi yako. Na nilipigwa, nikaumizwa, na hata ni wewe tumeandika ma statement na hakuna DC alifuatilia hata hiyo kesi hata siku moja. Hadi leo nimeumizwa, hadi nimefika kwa hali hii. Nilipigwa na nikapigwa vibaya na kila mtu aliona video. Yeye ndio alihusika ambaye anapiga vigelegele na vilerehere pa hapa na pale. Kwa hivyo nataka kumwambia kama nataka kupambana kisiasa, vaa njuga, sisi ni wanaume tupambane kiwanjani. Hii mambo ya kikike kufuatana nyuma, tuache kufuatana nyuma nyuma. Tapelekana kisiasa, sisi ni wanasiasa. Twende kisiasa, lakini mambo mengine tukutane baadaye. Tunasema sheria ifuate mkondo wake. Mohamed Hussein kama ana makosa ashtakiwe, na kama hana makosa aachiliwe. Aende nyumbani. Hata mimi nilipigwa, nikaumizwa. Na siku sisi huyo ni mheshimiwa Tenge. Yeah. It's so sad. Labda unaweza kuambia nini watu wa Mombasa? Mimi ningependa kuambia watu wa Mombasa, tuwache ubinafsi, tuwache ukabila, tuwache siasa, tupendaneni, tuwache kuchochea moto juu ya moto. Simameni na haki na ukweli. Mombasa ya zamani ilikuwa ni nzuri sana, lakini saizi mmetia siasa sana. Mmetia dhiki, mmetia chuki. Tuwacheni hizo tabia. Thank you so much guys. Mmeweza kusikia kutoka kwake Amal. Tukutane tena muda mwingine.